Yaani shoga yangu ishakuwa habari ya mjini. Ishakuwa anakajinyea. Jamani, kumbe bastola ni noma. Na hivyo ashukuru tu maskari walivyofika. La sivyo alikuwa anafyatuliza risasi. Angekuwa ameshasambaratika huko. Hatimaye jamani, skali iliyokuwa inaweka mjini imepata dozi yake. Kumbe kweli kila kubwa ina kubwa yake. Mimi ni maamini hilo. Ana kapata kiboko yake. Alikuwa anajisheua huyo. Sasa kama mlembo kikojozi, anakujinyia. Ana habari yake kwisha, shosti yangu nakwambia. Jamani, natamani ningeona CCTV camera iliyorekodi hilo tukio. Natamani sana hiyo movie ningeiona. Ana mama wa mapigo. Kila pigo linalotoka hapa mjini lazima anunue. Fashion zote nzuri za wanawake lazima avae. Yaani sijui anajikuta yeye nani. Anajiita mrembo hapa mjini, leo kapatikana. Kapata mtu anayejua kumweza. Sio anajifanya eti yeye ni skali ya wanaume wenye pesa, leo yako wapi? Jamani, ana kapatikana, limemshuka shoo. Pole sana. Ni kama naona venye hizo maumivu wanazipitia. Ni kama zile ndio zipitia mimi miaka ya nyuma. Lakini yafaa ujue, wewe ni mtoto wa kiume. Yafaa uzivumilie, uzikabili na uzivuke kibidi, usizikimbia hata kidogo. Wajua, unaweza kumwona mwanamke ni mzuri. Akawa mzuri wa tabia na kila kitu. Lakini ujue, wazazi wake wako na mapungufu mengi. So uwezi kumwadhibu kwa sababu ya wale wazazi. Wewe yafaa uangalie, kama mko mnapendana, yafaa mpendane, muendelee kuishi. Msisikilize kelele za watu, hata kama ni wazazi au ni ndugu, wako na mambo zao pia. Haifai mambo zenu za upendo mkaanza kuwaingiza wazazi. Mimi ni kushauri, jali moyo wako uko na kutuma aje, na vile usijali sana kuhusu baba yake au mama yake. Ni vema uangalie, mko mnapendana, basi mpendane kweli. Unajua boss, ni kweli. Mimi nijebo kuongea na rafiki yangu mmoja hivi. Akaanza kunishauri kwamba kwa hilo sakata la baba mko kuja kudai mahari tena kwa nguvu zote, ni vizuri labda ukamrudishia mtoto wake, ukampeleka mtoto wake nyumbani kwake. Nikajiuliza kwamba sasa nikimchukua mke wangu Mele nikampeleka kwa babake, babake anaishi na mama wa kambo, Mele anaweza kateseka tena. Nitampa jukumu la Mele kukimbia pale nyumbani kwa mtu kutapatapa mtaani. Na tumekula kiapo kwamba tupendane kweli. Yaani boss, kwa kweli nilifikia hata nikakata tamaa kabisa. Baba anandai mahali kwa kasi, kitu ambacho sijakiona kabisa yani. Lakini sasa nikakubali, nikamwambia baba kuna wakati nabidi tutafute namna ya kuviongelea hivi. Hakunielewa kabisa, anachotaka nimpe pesa zake cash tu. Yaani basi tu boss, imefikia tu mimi kichwa kinakuwa cha moto muda wote. Nawaza haya mambo, nitatatuaje boss wangu? Na pesa saizi sina kumpa baba mko mimi. Ndio maana niko nakwambia, usiwahi waza kumpeleka mke wako. Usiwahi waza kabisa. Usiwahi waza kumchukua bibi yako umpeleke kwa boma yao. Kule hapako na amani, na ndio maana uko namuona. Hata mwanzo alikwambia yeye hako na heshima yake. Na ukumbuko ulimpatia wapi? Kama ulimtolea kwao, basi umrudishe kwao. Lakini kama haukumtoa kwao, basi ishi na hivyo hivyo. Usiwahi fikiria kumwadhibu mtu kwa makosa ya wazazi. Usiwahi kumwadhibu mtu kwa makosa ya watu wengine. Yale makosa ni ya baba yake. Sasa wewe vipi uanze kumuingiza mke wako Mele? Wewe jaribu kumpenda. Mueleze kila kitu. Mwambie mpendane, mshikamane. Mkiamua mkana jambo moja, mimi naamini wa baba mkwe hawezi pata nafasi. Hawezi pata nafasi kabisa. Maana akienda kwa Mele, Mele anamkuta ako na msimamo wake, na akija kwako na wewe uko na msimamo wako. So unadhani anaweza penyea wapi? Hawezi pata pa kupenyea. Muhimu muweze kupendana tu basi. Sawa boss, nimekuelewa. Nashukuru sana kwa ushauri wako boss wangu. Nitauzingatia. Nakuahidi. Nakuahidi boss wangu. Lakini asante kwa kila kitu. Habari za saizi mama? Unaendeleaje? Salama baba. Lakini mimi naona bado mambo yanaendelea kuwa magumu. Bora hata umekuja babangu. Mimi hali yangu bado kabisa babangu.
pole sana. Mara zote mtu unapopata tatizo, aidha ugonjwa au umepata ajali, ni ngumu sana kurudi kwenye hali yako kwa haraka haraka. Lazima kuchukue muda. Ugonjwa unaingia kwa kasi sana au ajali unaipata kwa muda mfupi sana, lakini maumivu yake yanakuchukua muda mrefu sana kuyatibu. Hata kama maumivu yakipungua, bado utaanza kutibu makovu tena. Makovu kuja kufutika yanachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mama, sidhani kama unaweza kusema labda umetibiwa leo ukapona leo leo. Mimi nadhani muhimu ni kuvumilia, ujikaze kulingana hali ilivyo, utakaa vizuri tu. Maana naona kwanza kwa sasa unaendelea vizuri. Tofauti na mwanzo wakati unafika. Naona unaendelea vizuri na madaktari wanasema kwamba afya yako iko vizuri zaidi. Imeimarika. Ni furaha yangu kuona kwamba afya yako imeimarika tena. Maana sisi tunapenda kuona watu wakipona, wakikaa kwenye hali zao na kurudi kwenye majukumu yao ya kazi ya kila siku. Ndio mama. Ndugu afande, afadhali hata umekuja. Nilikuwa nawaza nitafuta hata namba yako ya simu nikupigie. Nilikuwa na shida nyingi nyingi tu. Nilikuwa na mengi sana ya kukueleza. Kwani mimi nimezalilishwa sana. Nilikuwa nataka angalau niweze kulipa stahiki zangu. Stahiki zangu ni muhimu sana ndugu afande, nimezalilishwa mimi. Nilikuwa nataka kiinua mgongo. Nina mengi sana ya kukueleza afande. Ni kweli. Mimi mwenyewe hapo ninavyoona nimekuja kukuchukua. Nahitaji nikupeleke kituo cha polisi. Kuna mahojiano ambayo siwezi kuyafanyia hapa. Maana madaktari wameniambia kwamba hali yako kwa sasa ni nzuri. Kwa hiyo wamesema kuna uwezekano wa mimi kukuchukua tukaenda kituo cha polisi tukafanya mahojiano. Kwa hiyo mama, nakuomba tuende kituo cha polisi nikakufanye mahojiano. Kuna mambo ambayo tunahitaji twende tukaongee, tukubaliane na ikibidi tupate mwafaka pia. Samani mama, naomba jiandae twende kituo cha polisi. Ina maana kumbe nimeweka kwenye gari la polisi. Sasa huko nenda kupewa haki yangu au nenda kupewa kesi nyingine? Hao polisi siwaelewi. Mimi nilitegemea kwamba watakuja wanisaidie, twende mahakamani nikaandike barua ili niweze kupewa haki yangu inayostahili. Sasa mbona tena umekuja kuniweka kwenye gari lao hili? Inatakiwa hapa niwaombe simu. Nimpigie mwanangu Kwini. Maana mimi mwenyewe hapa sijielewi na hata sielewi nini kinachoendelea. Yaani hapo polisi hataeleweki. Unajua hata mambo ya utekaji yanakuaga hivi. Sijekaa naenda kutekwa mimi. Bora niongee na mwanangu mapema kabisa ili likija kutokea la kutokea huko aweze kunisaidia mwanangu Kwini. Katutokenye ni kamoja tu jamani. Hapo polisi hawaeleweki kabisa. Sasa hivi huyu polisi ameenda kuongea na daktari. Sienda kuongea nini? Sienda kuzungumza nini tu? Yanapata sielewi. Hakuna ninachokielewa hata kimoja. Sasa hapo wananipeleka nikapewa haki yangu au nikapewa kesi nyingine? Ee Mungu. Daktari. Samani lakini. Uje wangu hapa kuna kitu ambacho nilihitaji unisaidie. Ni kweli kwamba nina mahojiano mazuri sana na huyu mama. Na nimemchukua nikimaanisha kwamba bado kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuvifanye na yeye. Kuna kesi ambayo inaendelea mpaka sasa. Najua kwamba unajua yuko hapa kama mtuhumiwa. Lakini nitaka nijue kwanza afya yake ikoje. Maana namuona kama na mabandeji. Lakini mwanzo nesi aliniambia kwamba anaendelea vizuri. Nimeona nije kwako ili nisije nikaingia kwenye hatia ya kumchukua mgonjwa ambaye yuko mahututi. Nikalazimisha kwenda kumfanya mahojiano. Basi naomba nijue uwepo wake wa hizo bandage. Je, ni kweli yuko mahututi? Ni kweli ni mgonjwa au ana unafuu wa kuweza kwenda kumfanyia mahojiano kituo cha polisi? Samani dokta. Kama nitakuwa nimeingilia taaluma yako utanisamehe, lakini naomba unisaidie na unipe uelewesho. Bila samani mkuu. Ni kweli najua unahitaji uelewesho, lakini mimi nitakuelewesha kama ninavyofahamu. Hali ya huyu mama naweza nikasema sio mbaya, anaendelea vizuri. Na kwa sababu umemkuta na bandage hizo, yeye ndo alikataa nisimbandue hizo bandage. Alikataa kabisa akidai kwamba anataka kwenda mahakamani, kwa hiyo anataka tume bandage hizo ziwe kama ushahidi kwake. Ila mimi upande wangu wa taaluma yangu yuko vizuri kwa sababu hakupigwa akaumizwa sana. Ni kweli alifanywa shambulio, lakini yule mtu aliyempiga nadhani ni mtu aliyesoma mambo ya wapigaji.
Alimpiga kwa kumuadhibu kwa kumumiza tu wakati huo, lakini haikumpa majeraha ya muda mrefu sana labda na maumivu ya kusema kwamba ya kudumu hapana. Yule mama ni mzima, anaendelea vizuri, ila amekataa kabisa nisimbandue bandeji. Sijajua kwa nini, lakini nimeforce kumtolea bandeji akawa mkali sana na akakataa kabisa hata kibandeji nisitoe kwenye mwili wake. Nadhani ni hivyo tu. Sasa mbona amekataa? Amekataa kwani kutolewa bandeji wakati hali yake iko vizuri? Huyu mama ana matatizo gani? Amelenga kwamba akafungue kesi afanywe shambulio wakati hajaumezwa popote? Mhm, nimejua. Nimejua dokta. Nimejua huyu mama anamaanisha nini. Huyu mama ni wako naye makini sana. Ni mama ambaye ni mtata kweli tangu amefika hapa. Tumempa huduma za matibabu, huduma za kitabibu. Ni kweli tumemhudumia vizuri. Lakini ni mama ambaye ana migogoro sana sana yani. Mimi mwenyewe nimeshangaa mno. Kwanza nilivyokuwa nikitaka kumpa dawa alikuwa akikataa. Na kitu cha ajabu kabisa bwana Osis aliniambia nimwandikie kwenye faili lake matatizo ambayo hata sikuyakuta. Aliniambia niandike mara figo yake imefeli, mara moyo wake una matatizo, mara sukari imeshuka. Aliniambia niandike vitu vingi sana hadi akanihusisha kwamba nimwandikie ubongo wake una tatizo, unaelekea kuoza kwa sababu ya kushambuliwa. Kwa kweli niliogopa sana. Ila ninavyomchukulia ni mwanamke ambaye amekaa kishalishali tu hivi. Sio mwema sana. Ila simchomei utambi, lakini nilivyompima nikamuona, nikagundua sio mwema kabisa hata kidogo. Lakini mimi sina shaka. Mimi sini raia mwema. Nilikuwa na wasiwasi wangu tu, mara polisi, mara sijui nini. Sasa uko polisi sino nenda kupata haki yangu sasa. Yaani moyo wangu bana, hata mara nyingine unakuwa ueleweki. Mara unakuwa una furaha, mara unakuwa na wasiwasi. Haitakiwi nina wasiwasi, maana mimi ni raia mwema, naenda polisi sehemu salama kabisa kupewa haki yangu inayostahili. Lazima akanilipe huyo. Kwanza huko anaenda kuniandikia barua ya kukata rufaa ili niende mahakamani. Nikapewa faili langu, niandike mambo yote alionifanyia unyanyasaji. Yani atajuta kunigusa. Atajuta kugusa mwili wangu. Yani hapa amegusa sehemu ambayo sio kabisa. Anajifanya ni mwanajeshi. Mwanajeshi hiyo kwiyo, wanajeshi ni wakwake. Sasa mimi nitamuonyesha mimi ni nani. Hapa namsubiria aje afisa polisi amalize mambo yake na daktari, twende kituo cha polisi. Ili niende mahakamani. Nikamfungulie faili huyu mjinga mmoja. Anajiita mhuni wa mtaani. Sasa nitamuonyesha. Nani aliyemwambia mwanamke anaguswa? Lazima akanilipe haki zangu zote zinazostahili. Yesa amenifanyia unyanyasaji mimi. Ananipiga mimi. Atajuta na kuambia. Yani hapa jamani mama kwini nisiwe na wasiwasi kabisa. Nipo sehemu salama. Inabidi nikae kwa kurelax. Maana kuenda kupewa haki yangu jamani. Haya si ndio maisha sasa. Zakayo, nini kimekusukuma duka kama kufanya tukio kama hili? Wakati mwingine Zakayo unaangalia, wewe unasoma na alama za nyakati. Zakayo mwenye unaona kwa sasa Tanzania yetu, dunia yetu imechafuka. Sio kwetu tu hapa, bali hata Kenya matukio yapo kila wakati. Watu wanaamua kuua au kuwaua wapenzi wao kisa wivu wa mapenzi. Lakini wewe bado unashindwa kuzizuia hisia zako, unataka kufanya yale yale. Nashindwa kuelewa kama mpungukiwa nini hadi ukaamua kufanya vitu kama hivi. Mbona kama pesa zipo tu? Mbona kama ni mapenzi yapo tu? Kuna shida gani? Mambo mengine unasema tu yanapita yanaendelea. Zakayo, dunia hii huwezi ukapata kila kitu. Nakushauri sana mdogo wangu, liangalie hili. Brother, ni kweli wewe wasema. Unayasema siwezi kukubishia. Lakini brother, amna kitu ambacho kinauma kama mapenzi. Mimi kwa kweli nasema wazi wazi, huyu ana nilimpenda sana. Na sio kwamba nilimpenda tu, ninampenda kwa sababu kile nilichokuwa nakihitaji kwake sijakipata mpaka sasa. Kilichoniumiza ni kwanza kuona mapicha picha natokea mbele yangu. Nilivyoanza kuonyesha usaliti wa wazi wazi, nikaanza kuletewa baba bandia, mala mama bandia, lakini pia hata mchumba wangu akawa haeleweki kabisa.
ananipa masharti mengi kweli kama niko kwa mganga wa kienyeji. Alafu mbaya zaidi, nimetumia pesa yangu ambayo nilifanya kazi takriban miaka 10. Brother, ebu angalia. Vitu kama hivi vinaumiza sana. Namshukuru Mungu sijaua, lakini natamani niue kabisa angalau moyo wangu pumzike. Sawa, najua. Najua kiasi gani unavyoumia. Lakini wanaume siku zote tunaumizwa sana, lakini tunaamua kuvumilia. Wewe ni mtoto wa kiume. Pengine ndio umeanza mahusiano. Mahusiano na changamoto nyingi sana. Mimi nadhani ungechukulia tu kwamba haya ni mapito, ukayaacha akaenda zake. Mimi nikuombe tu, tafuta namna ya kulisolve hili jambo. Ulimalize kama mtu mzima. Naomba ulimalize kiungwana. Nakuomba kama ndugu yako, kama bosi wako, lakini nikiwa kama kaka yako, basi niambie, ungependa ile jambo tulimalize aje? Unataka liishije ile jambo? Mimi nilichokifikiria hapa, nimeshafikiria jambo moja. Mimi nataka kwanza warudishe pesa zangu. Namtaka yule mama arudishe pesa zangu. Lakini ana mimi bado nampenda. Ila yule mama kwanza arudishe pesa zangu. Najua yule mama amekula pesa zangu nyingi tu. Lakini na ana pia nahitaji wote wakalishe kikao kimoja. Nahitaji wapigiwe hesabu pesa zangu zote zirudishwe. Zikisharudishwa pesa zangu, mimi nitakuwa sina ugomvi na yoyote kati yao. Lakini moyo wangu unaniuma sana kwa kupotezewa muda na kuchezewa kama mtoto mdogo. Mimi nataka tuyamalize hivyo tu. Nimeshashusha silaha chini. Na sasa ameshanishauri akazichukua silaha zangu zote na kuomba tena jeshi. Ni kweli najua nilikosea. Ila naomba pesa yangu irudi tu. Brother Kazola, nikifanyiwa hayo, mimi sina ubaya na mtu tena. Jamani, mbona kama dunia imenigeukia? Kwa nini mimi tu? Kwa nini kila kitu ni mimi tu? Mungu, ina maana wewe huoni hili kweli? Kwanza ulianza kuninyang'anya babangu, ukaninyang'anya na mamangu, nikabaki kuwa yatima. Sasa Mungu umeamua na kuninyang'anya heshima yangu. Mimi nitaishije sasa? Kwa nini Mungu nifanyie hivi mimi? Ina maana wengine hawaoni jamani? Mungu, mimi nateseka jamani. Nateseka sana mimi. Heshima yangu umeichukua. Nitakuwa mtu wa ndani tu. Yaani uko nje ni aibu tupu. Imekuwa alijinyia. Utafikiria mimi ni mtu wa kwanza. Mbona unajinyia ni wengi tu na hawasemwi, lakini nasemwa mimi tu. Mungu, naomba ulione hili tafadhali. Nione hili Mungu. Mungu wa yatima, nakuomba sana. Nisaidie, niondolee hii aibu. Ni aibu kubwa sana kwangu. Mungu, nakuomba sana jamani. Nateseka mimi. Kwa nini kila kitu ni mimi tu nakuuliza jamani? Kwa nini? Nisaidie Mungu wangu. Eti Mungu, nisaidie. Na wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini nakuuliza bro? Wewe ndo inabidi nikuulize. Nikuulize unafanya nini hapa? Maana najua nishakufukuza muda mrefu tu. Hapo umekuja kwenye maya yangu. Umekuja kwa mwanadi wangu. Mwanadi ni mke wangu mimi. Ni mwanamke ambaye kwa sasa naishi naye. Naishi naye japo hatuna ndoa, lakini mke halali kabisa kwangu. Nitakushangaa ukianza kuniuliza mimi. Mimi ndo inabidi nikuulize wewe. Tena nikuulize tu kwa mara nyingine. Umekuja hapa kama nani? Umekuja kufanya nini hapa? Nishakutimwaga muda mrefu sana. Hauna nafasi tena kwa Mwanaidi. Nashangaa kuna tena hapa.